nikamwambie ndugu ya baba yangu. Mhm. Ndio waongee naye karibu wana hawa. Sasa unajua aliniambia hata atakuja. Sasa nashangaa kwa nini amenipeleka redio yangu. Oh, na tayari alikuwa ashasema kwamba atakuwa narudi anakuja nyumbani. Alisema hivyo mpaka alisema ati anakuja kuchukua ng'ombe zake. Sasa mimi nilikuwa najua ati hiyo kitu ya kikuja anakuja na kamba chukue hizo ng'ombe. Hey, yani ulikushajua yeye atakuja na kamba achukue ng'ombe zao. Alisema ni atakuja anakuja kuchukua ng'ombe. Sasa unajua mtu unaishi naye. Eh. Na nadharau mpaka wazazi wako. Sasa kama wewe gidi, wewe unaweza ishi na mtu kama huyo? Eh, itakuwa vigumu. Lakini mama Fortune, eh? Sasa anasema baba yangu ni pastor ananyang'anya watu masadaka kwa kanisa. Sasa yeye anajua vile baba yangu ananyang'anya watu masadaka. Hiyo ni wakati mlikuwa mnajibizana akasema hivyo. Hiyo msamaha kuja ombe baba yangu vile alisema atakuja Tuesday. Kwa hivyo alisema tena alisema sasa unajua mimi nashangaa huku atakuja aje jua alisema. Akifika Sondu, heri gari muue. Sasa alisema hakuna siku atakanyaga Kano. Na uhusiano yake uhusiano ya wakisi na wajaruo imeisha. Hiyo siku atakatika kanyaga na yeye ndiye mwingine alisema kufika Sondu atakufa juu hata kanyaga Kano. Hey. Sasa nashangaa. Okay, na nyumbani ni wapi? Kwa kina nani ni wapi? Kwao. Eh. Kwao ni Chabera. Oh, Chabera. Kwao ni Nyamira. Nyamira kisi. Oh, Nyamira. Kumpatia nafasi nyingine tena, urudi nyumbani na mwanze upya kama inawezekana tafadhali. Nimejaribu na huyo mtu ananitishia maisha mara ataniua mara nini mimi hata sasa nimeokoka. Kukutishia maisha nao haifai hata kidogo. Bwana, hata hiyo juzi vile tulikosana na yeye alinibebea panga. Sasa mtu kama huyo utakaa na yeye kweli juu umezaa watoto na yeye? Bwana John. Yeah. Unabebea mkako panga? Hiyo sasa hapo amesema uongo. Kuna mali tulikuwa tunatengeneza ya kuweka kuni. Nilitoa kuni kwanza, yeye alipata kama hizo kuni zimeibua, akaniambia mko angalie kuni zimeibua, nikachukua hiyo panga. Na kati hiyo tunachukua hiyo panga ndio alikuwa anarusha, maana sio yeye nilimchukulia. Yeye alipata kuni miti hizo za kufunga, maana tulikuwa tunafunga kama store imeibiwa, nikachukua panga tu kwanza nimtume mtoto atoe panga, sio eti nilimchukulia yeye panga. Gidi, wacha nikuambie. Eh. Kwa nini wakati tulikosea